Hello guys, ukishindwa na mbinu hii leo itabidi uende kwa shehe au kwa mchungaji ukafanyiwe maombi au ukafanyiwe dua, kwa sababu hii mbinu ni nyepesi mno. Hii mbinu ni nzuri mno. Kama ukinisikiliza kwa umakini, basi hii ndio itakuwa suluhisho lako la kutafuta odds. Kama utanisikiliza kwa umakini, basi hii ndio itakuwa suluhisho la kutafuta odds. Nisikilize, lakini kabla sijaanza kukuelekeza step by step nini cha kufanya, kwanza kabisa napenda nikupe habari njema ambayo hii habari ni ya program mpya ambayo naiendesha. Na vizuri zaidi, huu ni mwanzo wa mwezi, kwa hiyo inakuwa vizuri zaidi kwa sababu malipo yake ni ya mwezi, unalipia kwa mwezi mzima. Hii inakuwa vizuri zaidi kwako. Lakini kama utahitaji pia kuweza kujoin kwenye hiyo program mpya, basi ukigusa kwenye description hapo utaona kuna njia hapo ya kukupeleka kwanza kwenye free WhatsApp channel, na utaona kuna namba ya simu ambayo inapatikana WhatsApp. Ina maana utanitafuta WhatsApp na mimi nitakuelekeza nini cha kufanya ili uwe mmoja ya familia ya Kalegesa. Hapo utakuwa umenielewa vizuri zaidi. Sasa twende step by step kwenye somo letu, somo ambalo ni nzuri sana. Lakini kama ukiona masomo haya yanakusaidia, basi mimi naomba uweze kualika na wengine ili nao wapate kujifunza kama wewe. Usiwe mbinafsi. Mimi ningekuwa mbinafsi nisingekuwa nakuletea masomo haya na wewe ukajifunza. Napambana, nafanya analysis, nafanya uchambuzi ili nikuletee wewe. Kwa hiyo na wewe unaweza ukashare tu kwa wengine nao wakapata kujifunza zaidi. Utakuja hili eneo lililoandikwa sport. Hapa utakuja kwenye eneo hili ambalo timu zinakuwa zimeshafunguka hapa, lakini hakikisha hii button iwe on. Hii button iwe on kama hivyo, iwe imeonyesha green kama hivyo. Hiyo inakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu itakuonyesha utofauti wa game ambazo wao wamezichagua ziwe na 1 up na 2 up, na game ambazo wao hawajazichagua kuwa 1 up na 2 up. Kuna faida kubwa ya kuelewa hilo pia, na ndio maana kuna masomo ambayo nimeyafundisha nyuma yanahusiana na hiyo 1 up na 2 up. Sawa. Sasa hapa nakumbuka jana nilikufundisha kutoka odd ya 150 hadi 169, na nikakufundisha namna ya kufanya. Nadhani ukaelewa vizuri zaidi. Lakini leo ninakufundisha odds kuanzia 150 kushuka chini hadi 120. Kuanzia 150 kushuka chini hadi 120. Hilo ndilo somo letu la leo. Lakini hili somo sasa, kipi ambacho kinahitajika kufanyika kwenye somo hili? Acha nitafute mfano wake. Ni kama hii unaoiona hapa. Umeona mfano wake? Hii ni 138. Maana hii imekizi. Kuna nyingine hamna. Kuna hii hapo mfano wake mwingine. Unaona, unaiona? Kuna hii hapa. Kuna hii hapa. Lakini acha nianze na ile ambayo nilikuwa nimeichagua pale ili nisichanganye mambo.
ambayo ni hii hapa. Shikamoo. Umeona hii ni mbinu. Kwanza umeona hizi odds, alafu nataka nikuonyeshe sasa nini cha kufanya. Kama sioni. Okay, ni hapa. Okay, umeona mimi nilichokifanya? Nimechukua timu ambayo odi yake kwenye ushindi 150 kushuka chini, na hii ni 147, alafu nimekuja kuchagua huyu mwenye 147 aje apate over 1.5. Lakini kuna kitu nataka uzingatie hapa. Tazama hii odi hapa, tazama na odi hapa. 147 kwa 145. Hakikisha hii iliyopewa ushindi wa kawaida iwe juu, ina pointi ya juu kuliko hii unayoichagua hapa. Hapa kuna 145, lakini iliyokuwepo kwenye ushindi wa kawaida ni 147. Pointi 2 tofauti yake. Kwa hiyo hapo utakuwa umenielewa vizuri. Hakikisha hii inakuwa juu ya ushindi, alafu ya over 1.5 inakuwa chini. Na hii unaelewa kwamba hii nimempa huyu wa ugenini apate magoli 2. Sawa? Hapo nadhani umenielewa. Hebu twende tuangalie nyingine, huenda naweza nikapata kukuelewesha zaidi. Sio mbaya. Kuna hii hapa River Plate Women. Ngoja tutazame. Hii sasa odi yake iko juu kuliko ya ushindi wa kawaida. Sawa? Kuna kitu unajifunza hapo. Huyu Coxet, wewe tutazame 140. Tuangalie. Okay, hiyo wamezidisha point kidogo. Lakini ni hatari sana kutumia ambayo imezidi point kidogo. Ni hatari pia. Sio kwamba haitatoa, itatoa, lakini huwa napenda kuweka ashua, yani kuweka asilimia kubwa. Hapa nadhani utakuwa unanielewa vizuri. Kwa ile ukiconvert hata goli moja inakuwa ni nzuri, ukiona imezidi kidogo point, kwa sababu lengo letu kwamba tuone kuna asilimia kubwa ya kufanikiwa kuliko kupoteza. Hilo ndo lengo kubwa. Tutazame hii. Hawajaweka kabisa. Wameweka goli 3. Okay, lakini hapa nadhani umenielewa vizuri kwamba lengo letu ni kuweka timu husika ipate magoli 2, ile ambayo imepewa odi kuanzia 150 kushuka chini hadi 120. 120 inakuwaga na kipengele kidogo, ndio maana nimesema hadi 120. Kwa maana anzia kwenye 121 hadi 150. Hapo inakuwa vizuri zaidi. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, mimi naomba uwe wa kwanza kuweza kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata notification pindi nikipost video nyingine, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Wewe ambao unahitaji program mpya, karibu sana. Huko kuna mambo mengi ambayo tunajifunza, kuna mambo mengi pia ambayo
tunafanya kifamilia, kwa sababu ukisha kuwa kwenye program maana wewe ni moja ya familia. Hapo nadhani utakuwa unanielewa vizuri.